Bana mawile mwinami sa Musoke Street wanga. Musoke Steven nanya sena kuita isa musa. Akokono unga mwafanga sebi. Kwa singa tata. Kwa yonona wabiteleze kani chambila. Muwa kuanga. Kwa kamera mwina radio. Baba radio mwina tijizo nanga sauze. Baini manange mwina. Aba fudeli mugama tia bas. Kimulage. Mwami chilumira zami astula mwami chilumira. Esanyo. Mwami astula mkulu kuraiji wa nani. Aba suguzi wa mchukua. Olai mumusana kuwa wakati na kezika liwa. Mwanga wambi mwinomo siwa umkono mugabi. Mwanzanyo. Excel. Nina wachukua, kujaga kwa mwe hizi zani me, kwa mwenye mwenye kwa Excel. Akanchuke mwenye da kwa zisa, kwa kuzi, nangu kwa kangi tomu. Haina je drink. Niwa za mami wangi. Mami Riziki jangu kwa. Jali boyo. E mami Fariba. Jali boyo. Ujeba nani. Jali boyo. Jali boyo. Janati Sempala. Jali boyo. E haji, haji Sempala. Bulichemula wa mnyamba. Bulichiva sanyu siza. Nizenakola anga wagenda kola fiti. Nenga bevanji iza ne mamirizi kisima njia kuwa manange. Kuwa likunja gala suti. Mami Farina. Oh, you took after me. Thank you dear. Jolly boy mbu. Decorate. Marinkulira kalina. Kumchalo ni mtu mlewe na yemula babiti mbide wele. Chala jana sempa. Naro. Kansawe ya devili. Naro. Ati mbide wele. Mulawe wa mtu dewa waka ya kama. Manangu liwa mamu. Mulawe wa nyumi, mami riziki. Mungu akusa suyo mwe sempa wele. Ni mami Farida. Ni wali nyumi, ni wazache mami. I am a good person. Chacha wa yetu kwa yanyo nyodwa hati ya ulipe mama. Nacha haga mamba wadu kisangere ya rabi munga wa sunumu. Mama kwa yanyo mbanyo. Nipelekeze zangezo na Joribo Events. Angel Entertainment mkulu sula. Mkulu misa kisema kula tata wangu. Jamu tala simakula. Tiwanzi jia. Tuchimarichi no. Mwibale mutande kerela. Jamu simakula. Mwode papa. Tata angumulundi keti. The one and only. Ya genze seki. In my heart. Kwa gala nyo mkwana. Nemse.